karibu. Halo. Unaitwa nani hivyo? Naam. Kwanza umetoka wapi? Kwanza hebu piga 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 magoti yako ni haraka. Umetoka wapi? Umetoka kwa bishtar. Ufanya nini? Kutembea. Kwani unatembea kila siku ni kutembeanga tu? Na umetoka? Kwanza wewe unataka kupigwa. Umetoka wapi? Kwanza ile kiboki kwa wapi? Wewe unachezanga na nani wewe? Hakuna. Uko na kichwa mzuri? Tokea utoke hapa naona mwanaume ukienda mlienda wapi? Mtu atakataka, unatambia sikuza na mtu atakataka? Sasa saizi umetoka wapi? Alafu unakuja kwanza tangulini ukaanza kuniita hizo jina zenyu unaniita? Na mimi ni Shenge. Shenge ya wapi? Abanton. Hmm? Shenge ya wapi? Mama sulichape. Nisikuchape juu ya nini? Sulichape. Hebu kwanza si kwa unataka ni simama. Sulichape. Oh. Umegoma nini hapa? Mimi unajua utaniletea kiarara yako hapa. Mhm. Hebu niachilie. Simama. Oya. Unaangalia nini kwa jikoni? Niko. Hata hakuna kitu naweza kupea hapa. Niko kinaende. Nakataza kuongea mlizo vitu nyona niongelesha usikii. Kwani wewe ni wa wapi? Lakini mami sijachapana sasa unaanza kuni. Sasa nakupiga sababu usikii wewe ni kichwa ngumu. Ha? Acha kuniangalia. Hapa ukuli. Au ukuli kwa hii nyumba. Lakini mama. Hakuna cha mama wala nini. Mama sijakula kitu kwanza asubuhi. Nataka kuchapana. Ungo. Toka. Kwanza kwenda kabisa. Ana mtoto venye ako na kichwa mbaya. Tana adabu. Na niongelesha ongelesha hapa vitu za ujinga. Savi. Kuja hapa haraka. Yaani wewe, hebu chukua kitu kaa hapa. Yaani sikizo maribika, si ndio? Sikizo maribika, si ndio? Mpaka unakuja hapo unaniita majina za ajabu ajabu. Mimi ni lugha. Hiyo ni lugha gani? Shai. Shengani? Shengani. Wewe hizo ndio nakataza vitu za nyuzi zeribu kuniongelesha hapa. Unasikia? Sitaki kusikia ukiniongelesha vitu kama hizo. Kitu ya kwanza, kitu ya pili. Hakuna kutoka kwa hii nyumba. Ushatembea ya kutosha. Utoki na utoki. Na nikikupata tu mkanyaga hii mlango umeenda. Aki unaenda kabisa. Na hata usahau kama mimi ni mama yako. Uende kabisa na usahau rudi. Ndio nakwambia sitaki kuona ukirudi hapa hata kidogo. Kama utaenda. Na kama utasikia utaendelea kukaa. Na ukileta mchezo hapa unaenda kabisa. Tabia za kutembea tembea kuzunguruzwa na mistari. Wala kufanya unashuka kwa kichwa. Hizi vitu gani umeshuka? Watu msichana mzuri badala ukae chini hata uangalie ni kitu gani utafanya ushuke vizuri uvae nguo nzuri utulie hata. Ni nini shida yako unatembea tembea kila wakati? Hakuna. Na nini unatafuta? Unatafuta nini? Hakuna. Na sasa uko na shida gani? Ha? Uko na shida gani? Fanya hivi. Tumeelewana. Unanisikia vizuri? Mm. Tunaelewana. Hakuna kufanya nini? Kutoka hivi. Kwanza ukitoka? Niambie unataka nifanye juu kitoka. Ni chapa. Mimi nitakupeleka police station. Aka ni kanini unaweka kwa meza? Sawa, pole mama. Hiyo ulitoa wapi? Hiyo, tulichemba. Nitakugonga wewe mtoto. Nitakupiga. Hebu chukua vyombo toka nje uende uoshe. Na nimekataza hapa ukuli. Vyombo chukua, enda osha. Lakini mami. Enda fanya nini? Enda chakula ukuli hapa. Unakula mahali penye ulikuwa umeenda. Mama lakini nimetoka kudana. Sasa naomba na expect nani aoshe. Na ni beja. Sasa nataka nisiende kutafuta boyfriend yangu. Hata si ati mimi ni nani nioshe vyombo na amenipenda. Pia yeye asinilete. Vamos na linda.
the massage. God have mercy on me. I want problems always. What's in this? Jesus. Do me a favor. Sorry. Ni maisha haki ni ngori. Kwa ni 12,000 wa jana tusha isha. Ay. Tabili ni meenda kwa captain. Na yo sister kwa nipeko tina do. Wah! Na rembo na nimalizia pesa. Iyo 12,000 imeisha kitambo. Yada sijenda kujinaisi. Kwani? Tabili ni mejaribu kutafuta kwa na mna ingine. Sijini nazo kupiga watu nyongolo. Kutulia tu na koya mtu hivi kidogo. Na imagine nikiteka mtu nyara. Mambo. Kwa sana, kupoa. Kupoa? Eh. Leto nani? Leto 10K. Umeangusha. Oh, my handkerchief. Thanks. Uko smart. Thanks. You're smart. Leto nani? Come here to 10K. Little 10K. And what about you? What about you? Mimi. Little Savika. Savika. Mm. Oh wow, Savika. Sijai sikia jina kayo since I was born in Mali. Babi. Ngoja kwanza. 10K, acha tukushughulikie. Sikia tu. Natukuzwa. Nikwambia kitu. Kwanza nikuone tu hivi tukipita hivi. Aki nakwambia nasikia tu roho yangu. Inafanya hivi kaya yangu hivi. Sasa unaweza mind kana unaweza ongea na wewe kidogo. Haina issue. Si tunaongea tu sasa hata niko na tembea. By the way, you're cute. Thank you. You're so beautiful, my dear. So kama utojali, uko na girlfriend mimi? Hapana, mimi spend hiyo maneno kabisa. Spend. Hapana. Unaweza mind nikiwa mtu wako to mingle. Haina shida, you can just mingle a bit. Mtoto wenyeo 10K. Kianza kunipenda hii. Ewe! Pasa ndiendelea kweli ya mwini. Sina mna. Lazima ndafutele ya mwini. Lakini wangu lazima walie. Lazima ndafutige nyongo. Lazima ndafutige sisa. Mwini. Yo pasta pesa 10K. Alinambia naishi mali huku. Ama hindi wakanisake hii. Hapana, sidhani. Lakini hii ndo rutel niambia anaishi. Juni kiangalia, kuna hii church, kuna ile. Sasa ni gani? Aisuru, wata kunine nulizia pale mbele. Nazapata mbuta anionyeshe. Aina shida. Lakini nashuku hapa sana. Inaweza kuwa ni hapa. Jivuduleve kuna kaka malepa pesa. Na hii ni pesa, inaweza kuwa hivu. Ishi wapi huku? Kama ni hapa, si hapa. Sidhani kama ni hapa. Kwa nini wale basi waongo? Kama wale wanakula pesa zetu hivi, wanataka kutupatia pesa ama ni nini? Si nyumba. Anasema ni huku. Amen. Niambie ndugu yangu. Nakwambia. Yes. Nimekuwa nikikutafuta sikuona. Oh. Nimezunguka hivyo vyote sikuoni mbana. Yes. Sasa kesho ulikuwa umeenda wapi? Mimi ndio sasa nimekuwa.
natoka toka hivi shughuli shughuli kidogo kidogo. Mhm. Ikabidi nijaribu ku tembea tembea sini. Kora ni kuja hapo kwako. Na pastor. Yes, yes. Kwani leo kwanza kuna ule mvaji. Bandu yangu kuna joto kwa nyumba yangu, kuna joto ya ajabu. Inabidi nivae hata kinyasa hivi ili baridi. Umekaa kama yule yule. Acha zako. Najua sasa hata kama nataka jioni baadaye nipitie hapo kwako. Eh. Ni kuna Mungu amenifungulia maombi. Eh, Mungu amenifanya pa tuombe. Sasa nafanya nipitie. Niko na nipitie hapo kwako. Hata upigie sister yako simu at least akuje. Tufanye maombi ya general. Si nimwambie jana nifanye muombe. Fanye muombe ya general. Yes. Sasa uko na nimesikia yani umeniambia ndiko natafutia. Sasa ilikuwa natafuta zinaje? Juliko umeniambia kwamba unakaa mtaa. Sasa kabidi nikuje nikutembelee. Oh, yeah. Ah, ulikuwa unja kwa mchungaji. Eh, yeah, hiyo nipata uzuri kwa sababu mambo yako yanafanya kazi tena kwa ndio. Muombe inafanya kazi. Yes. Yaani muombe unaomba mpaka unasikia tu, yani ukutuma juu tu sana. Yes, yes. Ndio. Yaani inafanya kazi. Mm. Bwana anatenda. Mimi nilisema huko kwetu kuna wale madhambi ya huko. Zimeisha mpaka ndio. Ai, basta. Uko sawa? Amina. Akiwa line. Ndugu yangu, sisi tulikuwa tunataka sisi tulikuwa naenda hivi sisi kama naweza inanisha na yadi kwako ama ulikuwa umepanga aje ndugu yangu? Kwangu? Yes. Hapana. Kwangu hapana. Mimi nilikuwa nimekuja kwako. Anguja kwangu? Sasa ndugu yangu nilikuwa niko natoka kidogo. Sijika mko hapo na kasadaka kidogo ndio unajua sasa mbacho tunaitunza na sadaka bwana anasema kwamba jitolee na atakusaidia bwana anasema kwamba ukitoa utabarikiwa bwana anasema kwamba panda mbegu umelipata hiyo bwana ndugu yangu nimepata nimepata sasa sijika mko na lakini sasa mtumishi iko kwa simu eh acha tufanye hivi nikifika pale mbele nachukua simu na kutumia right on time unajua yes yes unajua pastor mwani yuneni hii pesa sadaka haifai utume kwa simu inafai kwa cash ndio mtumishi wa Mungu achukue kwa mkono wake. Yes, yes, sawa. Wale ni matembe tutapatana matembe zingine hapo baadaye. Ndio wale nikifika huko nitakuja na kwa cash sasa. Yes, yes. Ah, sasa ndugu yangu haina shida ndugu yangu mbona sijapo sija sawa nakumbuka ile yafunga ndoa yakufunga ndoa basi mimi nimeitafuta tani king 10,000 safi ndugu yangu nataka kuja kabisa. Amen. Sasa sasa lazima nitafute kabisa. Maneno yako kama ulisema nikafanyika. Yes. Ikafanyika kabisa. Lazima nitafute. Sawa. Shetani nitakusema kwa baba nitakusema. Shetani nitakusema kwa baba nitakusema. Shetani nitakusema kwa baba nitakusema. Sasa ndugu yangu, utaona na shukrani. Amen. Asante sana. Nazidi kuombea ndugu yangu. Amen. Ah, sawa sawa. Pasta pesa. Ndio huyo mwenyewe.